We worship you, Lord.
Africa. Oh yes. Nataka sasa mimi nilienda niwapeleke nini. Pala South Africa. Tunaimba. Akeko ofana na Yesu. Akeko. Sikilia, sikilia, sikilia kwanza. Akeko ofana na Yesu. Akeko. Nimegundua kitu. Nyinyi mnasema amen. Hawa hawasemi. Sasa upande huu. Vyombo vinyamaze. Nataka kusikia amen kwa hawa. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Kuna ulegevu. Mimi niko peke yangu nasema hallelujah. Nyinyi mko wengi hata isikiki pale. Hallelujah. Amen. Sangumba,
Yeah.